Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Spika wa bunge la Iran Mohammad Bagher Khalibaf anasema kwamba Marekani haitoweza kushinda na haitoweza kuwalinda wanajeshi wake wa ardhini ambao inataka kuwatuma huko Iran. Spika wa bunge hilo la Iran Bwana Mohammad Khalibaf ametilia shaka uwezo wa Marekani wa kulinda wanajeshi wake katika ardhi ya Iran kutokana na kutokuwa na uwezo wa kulinda vikosi vyake katika vituo vyake vya kikanda. Marekani ilishindwa kuwalinda wanajeshi wake katika vituo vya kikanda hadi kusababisha kuondoka katika maeneo hayo. Na je, itawezaje kuwalinda wanajeshi wake watakapofika nchini Iran? Iran imeandaa jeshi kubwa la kuweza kuangamiza wanajeshi hao. Ikiwa Marekani itaamua kuwapeleka wanajeshi ndani ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ni kwamba jeshi la Iran litafanya uharibifu mkubwa dhidi yao na kwamba hakutakuwa na maisha kwao. Katika chapisho kwenye ukurasa wake wa X, Khalibaf aliandika, inawezekana Marekani ambayo haiwezi hata kuwalinda wanajeshi wake katika kambi zake katika eneo hilo na badala yake kuacha wakiwa wamefichwa kwenye hoteli na mbuga kuwalinda kwenye ardhi yetu. Gazeti la New York Times lilifichua katika ripoti yake siku ya Ijumaa kwamba kuendelea kwa mashambulizi ya Iran katika kambi za kijeshi za Marekani katika eneo hilo kumewalazimu wanajeshi wa Marekani kutawanyika na kufanya kazi kutokea katika maeneo yaliyoboreshwa katika nchi jirani. Takribani wanajeshi 40,000 wa Marekani waliwekwa kando ya Asia Magharibi kabla ya Marekani na Israel kuanzisha uvamizi wa pamoja dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Februari 28 mwaka huu. Maelfu yametumwa tena na nchi zingine hadi Ulaya, wakati zingine zimesalia katika eneo hilo lakini hawafanyi kazi tena kutokana na kuharibiwa kwa ngome zao za kijeshi. Ripoti nyingi zinaonyesha kuwa vikosi vya Amerika vimeanzisha uwepo katika maeneo ya kiraia katika eneo lote, ikiwa ni pamoja na katikati ya viwanja vya ndege na hoteli katika miji mikuu ya Lebanon na Syria. Siku ya Alhamisi, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi alizionya hoteli katika nchi za Kiarabu za Ghuba za Uajemi dhidi ya kuwakabili wanajeshi wa Marekani wanaokimbia kambi zao na kutumia maeneo ya kiraia kama hifadhi. Jeshi la Walinzi wa Mapinduzi ya Kiislamu IRGC pia limetoa onyo likisema kwamba vikosi vyake vina wajibu na kuangamiza majeshi ya kigaidi ya Marekani na Israel popote yanapopatikana na ambayo yanaua kiholela raia wa Iran na kuwalenga watu muhimu. Shirika la habari la Reuters limeripoti wiki iliyopita kwamba Rais Donald Trump anafikiria kupeleka maelfu ya vikosi vya ziada katika eneo hilo, lakini ni kwamba kulikuwa na vikosi vilivyokuwepo vya zaidi vya watu 40,000 vilivyoshindwa kupambana na hatimaye kuondoka katika maeneo yao ya kazi. Tangu vita vilipoanza Februari 28, makombora ya ballistic ya Iran na ndege zisizokuwa na rubani zimeshambulia mara kwa mara vituo vya Marekani katika nchi za Ghuba ya Uajemi na maeneo yanayokaliwa na Israel. Wakati huo huo, wanajeshi wa Marekani wanaripoti kufadhaika na kukatishwa tamaa, huku wengi wakifikiria kuondoka jeshini. Kulingana na ripoti ya HuffPost, mshauri mkongwe alifichua chapisho la mapema siku ya Jumatano kwamba wanajeshi walimwambia hawataki kufa kwa ajili ya Israel, akimaanisha vita vilivyochochewa na Trump dhidi ya Iran chini ya shinikizo kutoka kwa waziri mkuu wa utawala huo Benjamin Netanyahu. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo. Ni kile kilichoelezwa na Iran kupitia spika wa bunge la Iran Mohammad Khalibaf akisema kwamba Wamarekani watakaotumwa katika taifa la Iran watakutana na mkono mzito na kwamba hakuna uwezo wa Marekani kuweza kuwalinda wanajeshi hao. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel hii upata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri duniani.